sana. Mimi naitwa Evelyn Prej, Shujaa 2022. I was awarded Shujaa 2022. So natoka wa community ya Pokot. I'm from West Pokot County. Na leo ni siku ya Women's Day, so nasherekea Happy International Women's Day to all who are celebrating women. Nashukuru ya kwamba hii fight tumetoka mbali kujaribu. Mimi ni mtetezi wa haki sana sana ya wamama na watoto, so tunajaribu sana sana wale wa remote, ambao wale rural women. Na nashukuru ya kwamba leo ni siku yetu kusherekea ile strides tumejaribu kumake, ku ensure ya kwamba wamama pia wanahusishwa katika decision making tables. Najua sasa hizi tuko na changamoto mingi kama wamama. Climate change ndio hii imetu affect. Tabia inji imetumaliza kabisa chakula kwa watoto. Shughuli ama mifugo tena haifanyi sana sana kama sisi watu wafugaji. So tunasema na imeleta issue sana sana tuna shida saizi ya insecurity. Tuko na shida kwa sababu communities yetu sana sana ya Pokot inagombana na wale wengine. Lakini nashukuru ya kwamba serikali imeweza kuitikia. Kuna yale mikakati ambayo serikali imeweka kuweza kukabiliana na emergencies ambazo zinarise kwa wakati huu wa njaa. So ningeomba tu sana sana kwa sababu county yetu ya Pokot wakati huu ni ile imekuwa rated kama disturbed area. Nataka kusema ya kwamba sisi ni watu wapenda amani. Nataka kuweka leo kama mama Mpokot kwamba sisi ni watu tunapenda amani sana sana wa mama. Sisi hatunanga kabila, hatuna mipaka yoyote, tunaoleka Turkana, tunaoleka Samburu, tunaoleka na mtu yoyote. Na nataka kuomba vijana wetu tuziweze kusumbuana na majirani wetu. Watoto tuishi kwa amani na majirani wetu. Nyinyi tuliwaza kama vijana wetu. So ningeomba ya kwamba tuweze kushughulikia na ile resources kidogo yenye Mungu ametupea ya maji, ya pasture, tuweze kukula, tuongee tu, wacha tukue na dialogue na wenzetu ili tusikue tunatumia silaha ambayo ni haramu na inamaliza maisha ya mtu. Kweli kuzaa mtoto na kumlea na kuona kwamba anakufa kwa sababu ya risasi ni uchungu sana kama mama. Na ningeomba ya kwamba mtuelewe ya kwamba tunasikia uchungu kupoteza watoto ambao tumetoa hawa kwa uchungu na tumewalea kwa uchungu. Shida kama hizi zetu tunakumbana, kama huku kuna ukame, una imagine kuraise mtoto mpaka akue mkubwa alafu unaona anakufa kwa sababu ya risasi. Ningeomba hizi visu tutolewe na jeshi ambao wamekuja counties yetu. Mutumie hiyo fursa kutufanyia kazi. Mnaona nyinyi ambao mnafanya hiyo upande ya lower tackle belt, upande wa Kasai ward, hakuna shule na mahali pengine hakuna shule completely, kuna mahali pengine hakuna hospitali, hakuna mahali pa kupata maji, hakuna hata kanisa la Mungu peke yake. So ningeomba wale wote waisani ambao mko mnaona kwamba nyinyi ni watu wa kuleta hata injili neno la Mungu peke yake ambaye anajua kwa hii country ambaye tuko na president ambaye ni mcha Mungu, ni kitu ya bure ifike mahali pale. Wale watu wetu ambao wajasikia hii waweze kubadilika hata na neno la Mungu peke yake. Kwa sababu tunajua neno la Mungu ikikuwa hapo itakuwa shule, italeta maji, italeta hospitali na watu wetu watakuwa civilized na walan. So mimi kama mtetezi wa haki ya wamama na watoto, naomba ya kwamba wanaume wetu mtunge mkono. Mtunge mkono kwa sababu sisi nyinyi ndio tunajua ya kwamba Mungu aliwapa kazi ya kutulinda na tuhakikishe ya kwamba tunaweza kufanya kazi ya kusaidia community yetu.